police. Nous sommes à Goma, à l'est de la République démocratique du Congo. Dans cet épisode sur le préservatif, nous avons rencontré Daniela Kasekwa. Pour se protéger contre la maladie sexuellement transmissible, elle a créé son propre modèle. Elle utilise les sachets pour sa protection. Découvrons ensemble ce qu'elle est et ce qu'elle fait. Kama niko na franga yangu naweza kamata ile 10 mili yangu $20 mimi ndashifurahisha mimi nakunywa mimi nacheza mimi narudia kunywa. Ndabenda kutana tukule bali furahia tu nacheza. Nikimaliza cheza mimi naende kala kulikuwa nakunywa mimi naenda kunywa tena pombe mimi kala kiti yangu. Nikielewa mimi pana moto mimi nafika kwangu mimi nalala. Ndio kujikinga mimi na vashara na mashashi. Malitika na itika mimi alikataa napenda ongeza za mingi sababu mimi sitapenda ile kuongeza yake naambia wengi. Nabi. Yesu zeka kapoti mimi narangulaje makapoti kwange na sitemi natia mnyungu. Nabi sasa shinga. Sasa shini. Ndio nga. Acha kama ni desa. Ya sasa mnapendaka juu hayo njoo itobokake. Juu nisipate magonjwa au nisiwe mimba ovyo. Sasa njoo ya nguvu ile ngine kapoti na teketeke. Inapasuka kwa sasa kapoti. Sasa tuonyesha example ya hili sasa. Kutiza kuonesha namna gani utaweza itumia. Ni kwanza ipuliza uone kama itavimba vipi. Njoo nayo kama ipasuki kama inapasuki. Unaingiza ti hapa. Shona kama itafikia kama hapa. Hapa unakamata unafunga mzuri hapa. Au kupaki ki ili sashe teza potea paski haige ina kitu cha lazima mtu kiseo na musaki yako ni mtosha. Au kupaki ki teza potea? Kike potea mino za ingini. Potea? Mino za ingini. Wajiona wapatae? Mbaraka ntafuta si mwinda tafuta. Kwa ajili ya setu mwana kuya nangadasi mkaribisha abiesi kumuhiba na toka dale. Buna hata mwambia mwenjaki na mpiga kopi na mbia hee pale kwa seri mwawa bie. Haiva yake ya faini ni tuta ingini utadoka. Ulimupa na njoo hili. Kauli kia nalua kutuka nalu. Eba na nikashuka kushetemba na wazungu mina wapata kama wakupresata tuwasa. Kumuwe. Na mina inekiliji na mbia no give me. Kasiku. Mina na mkato fili mamekeza na muka mwake ufe kazi yako. Ikari tukumulangu na pika natafuta. Mina fagia, mina sikula masani. Kari na sikenja na mina songa kabugali mina kule mina nao mina jimakie. Cosa sta ne ha chiacchierato? Mamma Eli. Eli non lo monella. Presi monella. Monella. La presa che era sulla. Yes. Non ho passita. Giun che gonja da gonda. Mbaka na fami yungu napata haya juu yungu, napachia mungu haya na fami yungu uti haya. Ni watongu napata haya. No, ule mtu wanasema ile metode yuko bien, maake ule mtu anajijua hei peke, maake yuko bien. Anapenda ambukizie bengine, bugonjo wake yuko nayo. Juu awezi tizele metode, juu ni metode, unayua keile sashe,
bana suda kanjo na moto ikishakuwa mtu ile itapasuka tu na inaleta shida kwa mwingine. Metode ya bia kujisaidia juu kapoti nayo sama na pasukaka. Proje yangu nazipenda nuzi parcel na mimi niko na kwangu. Kama ndapata taa makuta kidogo nishinde na mimi nipona nitumike. Niache wereweri. Nitumike kana churuza vieti, kana churuza maragi kutepo, nikale kutepo na mimi kwa churuza. Niache maisha wereweri. Na mimi kale kinango. La segunda peseta salió, mi no una hora la cara te mira que se como. Je crois que $5, $5,000, je vais changer de dollar. Depuis Goma, nous venons de suivre tous Daniela Kasekwa. Selon moi, le sachet ne nous protège pas à 100%. Merci de nous avoir suivis. À la prochaine.